Leo usiku ndani ya Mambo TV Swahili. Uone kama nafanana Praja. Nimewaza pia hivyo dada. Labda atakuwa ni Praja. Kwa nini kafunika uso wake? Haya haya, haraka jamani. Ndio mahakamani. Hiyo ndio namna ya kufunga ndoa na mtu. Upande mmoja karatasi za kutoa mimba, upande mwingine karatasi za talaka. Oh, utakuwa ni mzaa kabisa. Ndio, ni mzaa. Maisha yangu imekuwa kama mzaha. Mimi hata sikuwaza kwamba ungefanya hivyo. Na wewe unaongea mbele uso wangu. Tena bila hata aibu. Hivi mnamjua vizuri Abi ni nani katika nchi yetu? Ni bahati tu moja kwa moja bibi yake amekuja kwenye hospitali yetu. Lakini kama ungeenda polisi hawa au kama ungeenda kulalamika katika vyombo vya habari, leo hospitali yetu ingefungwa hii. Mnaelewa hili? Samani mkuu. Lakini mimi sikuna wazo lolote lile. Kuku mbagia. Kuanzia Jumatatu mpaka Ijumaa saa 2 kamili usiku ndani ya Mambo TV Swahili.